kwa sababu the first thing, the first thing huyu mwenye hapa Kenya hakuna bila sheria moja ila kusikiwa kwa sababu kwa sababu na dalaiwa watu Kenya kuna utajiri mbaya sana ni Kenya sasa lakini sasa ndio wakati ni vijana waliingia kwa fani walivunja ile miungu ona hasa imeanza sasa ndio pia watu nguvu ona sababu sasa watu wameanza sasa kuona ukoje kwa sababu wafungua macho. Si life ni spiritual. Hola. Life ni spiritual. Wameguza maana kwa sababu the truth of the matter, hao viongozi wameishi kuja huku wanawapea 100 na nyinyi mnaona hao viongozi ni wazuri. Wazuri. Lakini hata ujambazi si wazuri. Ndio maana unaonanga mabazo wengine wanakataza watu wasikunde pesa asiye. Ya siasa. Kabisa. Jukujui mahali mtu alikuwa anaonekana pale kwa parliament kidogo hivi ati ametoweka. Jukwanze na mwaga damu mingi, unaona? Na mwaga damu. Lakini unajua, hata Biblia yenyewe inasema, kitu yenye Mungu ameanzisha, ikifika wakati wake wa kufanyika, hakuna kitu inasimamisha. Unaona? Na hata hakuna kitu imefanyika hapa Kenya. Iko kubwa inakuja. Ndio mwanzo. Lakini Mungu atusaidie. It's just the beginning. Na hii incident inajulikana. Na ndio maana hata mambo ya madama tukuota ndoto. Hiyo ndio alisema hivyo. Unaona? Na ndio maana sasa hivi tunawaambia nyinyi wote. Unaona? Mchukue voters. Unaona? As per now tunaweza shindwa kupewa. Unaona? Lakini kama mtu 27 tukikuwa na voters card sisi wote tutaweza kutoa. Mchukue kura. Unaona? Mchukue kura. Ndio. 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 Nd